for us to move. Sisi kuendelea. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. To all who joined recently, kwa wale ambao wameunganika nasi, I want to say, nataka kusema, try Jesus Intercessory Church. We are the church that we move with people. Sisi ni kanisa ambao tunaenda pamoja na watu. And you feel like you can step in that gap. We need as more as Sunday school teachers as possible. Tunataka, just raise your hand. Tunataka mwalimu wa Sunday school. Kama unajihisi, inua mkono wako. I need 5 Sunday school teachers. Anataka mwalimu watano wenye wanasimamia watoto wadogo. You can do it. Raise your hand. Beba mkono kama unaweza. Oh my God. You can teach Sunday school. That is what I'm saying. Kama unaweza funza watoto wadogo. Nobody. Pastor, you don't do that. Stop giving yourself some work. Nobody. Hakuna mtu. Kuenda live. Ingia live. Sorry. Nobody. Hamna mtu? Nobody. Amen. Let us clap for her. Hallelujah. Hallelujah. Viola, right? You are Viola. You are Vivian. God bless. Who is Viola? Who is Viola? Ajaingia. Vivian, God bless you. Hallelujah. Praise the name of living God. Jina la Bwana libarikiwe. When you take part in the ministry, unapochukua nafasi katika huduma, it's when now God take part in your life. Ndio Mungu atachukua nafasi katika maisha yako. And I have been talking to each and every person. Na huwa naongea na kila wakati na mtu. That serving God, kumtumikia Mungu, it is not only coming here and preaching or teaching. Si ati kukuja tu hapa kuhubiri ama kufunza. That you can serve God in different perspectives. Unaweza mtumikia Mungu kwa njia yoyote. You can be coming here just to clean chairs. Unaweza kuja tu kusafisha. That is serving God. Hiyo ni kumtumikia Mungu. You can be coming here to teach the Sunday school. Unaweza kuja kufunza wana watoto wa Sunday school. That is serving God. Hiyo ni kumtumikia Mungu. You can just be coming here to give sacrifices and offerings. Unaweza kuja tu kuingia hapa kutoa. A servant of God was speaking in the morning. That is serving the Lord. Somebody say amen. How many are ready to work for God? God bless you. Today I want to speak something. That God's kindness in dedication. God's kindness in dedication. I shall talk about dedication in two different types. Praise the Lord. Amen. God's huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu. Wakati unajitolea. Wakati wa kujitolea. Amen, somebody. Hallelujah. And we have some people. I gave them some notebooks. And even I'm not seeing them. Kuna watu mtuma aliwapea vitabu. Praise the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. So make sure you write something, please. Ufanye hima uandike kitu tafadhali. Pastor Sarah, where are you going? Where are you handing over? Clap for her. Praise the Lord, somebody. So on Sunday we shall be ministering with Mrs. Apostle. Hallelujah. Or she can do it now. Yes. You can hand her over. Next Sunday, let us clap for her. Hallelujah. Hallelujah. God's kindness. Ukarimu wa Mungu. In dedication. Kwa kujitolea. Hallelujah. Hallelujah. There is God's kindness. Kuna ukarimu wa Mungu. When you dedicate yourself to Him. Unapojitolea ni kwa ajili yake. I believe and I trust that. Ninaamini hilo. There is God's kindness. Kuna ukarimu wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. In your life, kwa maisha yako, every time you've been seeking God to show kindness to your life, kila wakati umekuwa ukimtafuta Mungu akakuonyesha ukarimu, that God show me kindness, ya kwamba Mungu nionyeshe ukarimu, God help me, Mungu nisaidie, God strengthen me, Mungu nitie nguvu, I need your kindness, ninahitaji ukarimu wako. I want to assure somebody today, ninataka kuhakikishia mtu kuwa, be it me that you are following or you are here, kama
unatufuatilia ama uko hapa. There is God's kindness. Kuna ukarimu wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. There is God's kindness. Kuna ukarimu.